بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا مولانا رب العالمين، اللهم آمين. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، لازلنا وإياكم في شرح منظومة حرز الأماني ووجه التهاني في القراءات السبع للإمام الشاطبي رحمه الله. Tukiendelea na darsa zetu katika kuisherehesha manzuma hii almubaraka, manzuma ya Ash-Shatibiya. Katika darsa iliyotangulia ambayo ilikuwa ni darsa ya 33, tuliishia katika beti ya 315 tukiwa na mlango wa al-fath wal-imala wa baina al-lafwayn. Na leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na silsila hii tukiwa na darsa ya 34 na insha Allah tutachukua kuanzia beti ya 316 na insha Allah tutahitimisha na beti ya 325, bado tukiwa na mlango wa al-fath wal-imala wa baina al-lafwayn. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunaojifunza yawe ni khalisan liwajhihi al-karim, na Allah subhanahu wa ta'ala ajalie ndani yake yasiwe na riya wala sum'a. Allahumma amin. Qala an-nadhim rahimahullah: wa kayfa atat fa'ala wa akhiru ayma taqaddama lilbasari siwa rahu ma'tala wa ya waylata anna wa ya hasrata tawaw wa an ghayrihi qisha wa ya asafa al-ula wa kayfa ath-thulathi ghayra zaghat bimadhiyin amil khaba khafu taba daqat fatujmila wa haqa wa zaghu jaa sha'a wa zada fuz wa jaa ibn dhakwan wa fi sha'a mayyala fazadahumul ula wa fil ghayri khulfuhu wa qul suhbatun barrana washab mu'addala wa fi alifatin qabla ra tarafin atat bikasrin amil tud'a hamidan wa tuqbala kaabsarihim waddari thumma alhimari ma' himarika walkuffari waqtas litanbula wa ma'a kafirina alkafirina biyaihi wa hari rawa murwin bikhulfin sadin hala badari wa jabbarina waljari tammamu wa warshun jami'a albabi kana muqallila wa hadhani anhu biikhtilafi wa ma'ahu fil bawari wa fil qahhari hamzatu qallala. An-Nadhim rahimahullah anaendelea katika mlango huu wa al-fath wal-imala wa baina al-lafdhain, anasema
wa kaifa atat fa'ala wa akhiru ayi ma taqaddama lilbasari siwarahu ma'tala. Almaana, bayyana an-nadhimu anna alif at-ta'nith. An-nadhim rahimahullah amebainisha katika beti hii ya kwamba alif ya at-ta'nith, na taban alif at-ta'nith tayari tumeshaielezea katika abiyati ambazo zimetangulia, ambapo tulikuwa tukisherehesha imala ya Imam Hamza na Al-Kisai. Kwa hiyo hapa anabainisha kwamba alif at-ta'nith kaifa atat ala wazni fa'ala, vyovyote itakavyokuja katika uzani wa fa'ala, yani sawasawa uzani uwe fa'ala au fi'la au fu'la, kama tulivyoona katika darsa ambazo zimetangulia. Tamam. Wal alifati allati hiya awakhiru ayi suwari al-11, na alifati ambazo zinapatikana mwisho wa aya katika zile sura 11. Kwa hiyo alifati ambazo zitakuwa katika uzani wa fa'ala, fi'la au fu'la, na alifati ambazo zinapatikana mwisho wa aya katika zile sura 11, An-Nadhim rahimahullah ameibainisha ya kwamba kullu minhuma yuqallalu lilbasari, kila kimoja kati ya hivyo viwili, yani alif ambayo ipo katika uzani huu na alifati ambazo zipo katika mwisho wa sura zile 11, kila kimoja kinasomwa kwa taklil kwa Imam al-Basri. Kwa hiyo kiufupi, Imam al-Basri rahimahullah, Abu Amr, tamam, anasoma kwa imala bain, au tunasema anasoma kwa taklil katika alifati ambazo zipo katika uzani wa fa'ala, fi'la au fu'la, lakini pia anasoma kwa taklil katika alifati ambazo zinapatikana mwisho wa aya katika zile sura 11. Wa hadha al-hukm ma'tufun ala ma qablahu min qira'ati Warsh, na hukumu hii ya taklil imeunganishwa na hukumu ambayo ipo kabla yake katika kisomo cha Imam Warsh. Zile abiyati za mwisho ambazo tulimalizia katika darsa iliyotangulia, tulikuwa tukizungumzia hukumu ya taklil kwa Imam Warsh rahimahullah. Tamam. Madharrai warshun baina wa fi arakahum wa dhawati liyalahu al-khulfu jummila walakin ru'usul ayi qad qalla fathuha lahu ghayra ma ha fihi fahdhur mukammala, kisha akasema wa kaifa atat fa'ala. Tamam. Kwa hiyo hukumu ya at-taqlil inachukuliwa katika zile abiyati ambazo zilitangulia katika darsa ambayo imetangulia. Tamam. Thumma istathna min an-naw'ain, kisha An-Nadhim rahimahullah akavua kutoka katika hizo aina mbili, yani uzani wa fa'ala na zile alifati ambazo zipo mwisho wa aya katika sura 11. Akavua nini? Al-alifati al-waqi'ati ba'da ra'in, alifati ambazo zimetukia baada ya ra. Ai sawaun kanat fi fa'ala, ikiwa ina maana ya kwamba sawasawa alifati ambazo zimekuja baada ya ra ziwe katika uzani wa fa'ala au fi'la au fu'la, am fi ru'usi al-ayi al-madhkura, au sawasawa alifati hizo ziwe mwisho wa aya katika zile sura ambazo zimetajwa, falaysa fiha lilbasari illa al-imalatu al-kubra. Imam Abu Amr rahimahullah hatokuwa katika aina hizo, hatokuwa na mtazamo mwingine isipokuwa imala kubwa. Bimuqtada qawlihi sabiq, hili ni kwa kuzingatia kauli ya An-Nadhim rahimahullah iliyotangulia, wa ma ba'da ra'in sha'a hukman, na alifati ambazo zimekuja baada ya ra wanasoma kwa imala Imam Hamza Al-Kisai pamoja na Abu Amr. Kwa hiyo Abu Amr atafanya taklid, tamam, katika uzani wa fa'ala au fi'la au fu'la, au alifati ambazo zipo mwisho wa aya katika zile sura 11, isipokuwa zile alifati ambazo zimekuja baada ya ra, hukumu yake itabaki kuwa ni imala kubwa. Tamam.
Wa kaifa atat fa'ala wa akhiru ayi ma taqaddama, na vyovyote vile ambavyo alifati zitakuja katika uzani wa fa'ala au mwisho wa aya katika zile sura ambazo zimetangulia. Tamam, alladhi taqaddam, tamam, mwisho wa aya katika zile sura ambazo zimetangulia. Lilbasari, Imam al-Basri rahimahullah anazisoma kwa taklil, na tumesema hukumu ya hapa tumeichukua kutoka katika hukumu ambayo imetangulia nyuma. Tamam, kisha akasema siwa rahu ma'tala, isipokuwa zile alifat ambazo zinapatikana katika uzani wa faala au fi'la au fu'la au mwisho wa aya katika zile sura 11 zitakuwa zimeambatana na ra, ai zimekuja baada ya ra i'tala, yani mtazamo ambao utakuwa ni wenye nguvu, mtazamo ambao anautumia Imam Abu Amr ni kusoma kwa imala ambayo ni kubwa. Tamam, kisha akasema an-Nadhim rahimahullah wa ya wailata anna wa ya hasarata tawaw wa an ghayrihi qisha wa ya asafa al-ula, ay thumma atafa ala at-taqlil aydan fabayyana anna ad-Duri an Abi Amr qallala alifati hadhihi al-kalimat al-arba'. Kisha an-Nadhim rahimahullah akaunganisha pia katika mtazamo wa taklil, yani kusoma kwa imala ambayo ni ndogo, akabainisha ya kwamba ad-Duri kutoka kwa Abi Amr amesoma kwa taklil katika alifati ambazo zinapatikana katika maneno haya manne. Kama neno la kwanza ya wailata, anasoma kwa taklil ya wailata. Tamam, anna anasoma kwa taklil anna. Ya hasarata anasoma kwa taklil ya hasarata. Ya asafa anasoma kwa taklil ya asafa. Tamam, kwa hiyo akasema wa ya wailata anna, na neno ya wailata pamoja na neno anna, wa ya hasarata pamoja na neno ya hasarata kwa waw. Tamam, Duri an Abi Amr amesoma kwa taklil. Wa an ghairihi qisha, tutaona maana yake, kisha akataja wa ya asafa, neno ya asafa. Tamam, wa dhamiru rahuma na dhamir iliyopo katika neno rahuma, yani dhamir ya huma. Tamam, dhamiri hii ya wili hapa yaudu ala fa'ala wa akhiril aya, inarudi katika alifati ambazo zipo katika uzani wa fa'ala na alifati ambazo zipo mwisho wa aya. Tamam, kwa hiyo inarudi katika vitu viwili, fa'ala na awakhir al-aya. Wa maana qawlihi, na maana ya qaul ya an-Nadhim rahimahullah aliposema wa an ghairihi qisha, ay anna ghayra ad-Duri, ya kwamba maimamu tofauti na Imamu ad-Duri yaqisu hadhihi al-kalimati ala aslihi, anakisia maneno haya, yani maneno haya manne kulingana na asili yake. Min al-fath, kama ni asili yake ni kuyasoma kwa al-fath atasoma kwa al-fath, au imala. Tamam, kama asili yake ni imala atasoma kwa imala, au taklil kama asili yake ni taklil atasoma kwa taklil. Kwa hiyo an ghairihi qisha, na kwa imam tofauti na ad-Duri. Tamam, tofauti na ad-Duri aliyotajwa hapa katika tawaw, qisha yaqisie maneno hayo, yani soma kulingana na asili ya maimam ilivyo katika maneno hayo. Tamam, wala yakhfa anna hadhihi alkalimat tumalu li Hamza wal Kisai, na haifichikani ya kwamba maneno haya yanasomwa kwa imala kwa Imamu Hamza na al-Kisai, lindirajiha tahta usulihi masalifa, kwa sababu ya kuwa chini katika zile asili zao ambazo zimetangulia, yani kuwa chini ya zile kanuni ambazo tayari tumeshaziona katika adiyati ambazo zimetangulia. Watuqallalu liwarshin bikhulfin an, na maneno haya yanasoma kwa taklil kwa Imam Warsh rahimahullah kwa al-khulf, yani kwa mitazamo yake miwili kama tulivyoona pia huko nyuma. Watuftahu libaqi al-qurra, na yanasomwa kwa al-fath, yani kwa kufungua mdomo kwa wanachuoni ambao wamebakia. Tamam, kisha akaendelea an-Nadhim rahimahullah akasema wa kayfa ath-thulathi ghayra zaghat bimadiyin amil khaba khafu taba daqat fatujmila wa haqa wa zaghu jaa shaa wa zada fuz wa jaa ibn dhakwan wa fi shaa majala
fazadahumul ula wa fil ghairi khulfuhu wa qul suhbatun barrana washab muaddala. Tamam. Almaana amara an-nadhimu biimalati al-alif fi hadhihi al-af'al ath-thulathiyya li Hamza. An-Nadhim rahimahullah ameamrisha kusoma kwa imala katika alif ambayo inapatikana katika vitendo hivi ambavyo vina herufi tatu. Tamam. Al-af'al ath-thulathiyya ni vile vitendo ambavyo vinakuwa na herufi tatu. Tamam. Kama vile dhahaba, jalasa, jaa wa hakadha. Tamam. Kwa Imamu Hamza rahimahullah anasoma kwa imala katika herufi ya alif ambayo imekuja katika vitendo ambavyo An-Nadhim rahimahullah amevitaja. Tamam. Kaifa waqa'at fil Qur'an, vyovyote vile ambavyo vitakavyokuja katika Qur'ani tukufu. Wahia, na vitendo hivyo ni khaba, khafa, taba, dhaqa, haqa, zagha, jaa, shaa na zada. Kwa hiyo khaba anasoma khiba, khafa khifa, taba tiba, dhaqa dhiqa. Tamam. Dhiqa, haqa hiqa, zagha zigha, jaa jia. Tamam. Shaa shia na zada zida, hakadha, kwa imala ambayo ni kubwa. Mafhum. Wa wafaqahu Ibn Dhakwana ala imalati alif jaa wa shaa, na Ibn Dhakwan ameafikiana na Hamza katika kufanya imala alif iliyopo katika vitendo viwili jaa na kitendo shaa, haithu waqa'a wa kaifa tasarrafa, popote ambapo vitapatikana vitendo hivi viwili na vyovyote vile ambavyo vitasarifika. Tamam. Jaat wa hakadha. Mafhum. Kwa hiyo Imam Hamza rahimahullah amesoma kwa imara katika vitendo hivi ambavyo tumeviona, lakini Ibn Dhakwan pia ameafikiana na Hamza, lakini sio katika alfaz zote, yani sio katika matamshi yote. Ameafikiana na Hamza katika matamshi mawili tu, tamshi la jaa na tamshi la shaa. Tamam. Wa alifa zada fil mawdhi'i al-awwal min al-Qur'an, lakini pia Ibn Dhakwan ameafikiana na Hamza kusoma kwa imara katika alif ya neno zada, lakini sio zada katika sehemu zote, la ni zada ambayo imepatikana katika sehemu ya kwanza katika Qur'an, wa huwa fazadahumullahu marada, na sehemu ya kwanza limekuja tamshi la zada katika Qur'an ni katika surat Al-Baqara aya ya 10. Tamam. Wakhtulifa anhu fi baqi almawadhi', na wapokezi wakawa wametofautiana kutoka kwake katika sehemu ambazo zimebakia. Faruya anhu hadha al-lafdhu bilfathi wal imala, tamshi hili likawa limepokelewa kutoka kwake kwa mitazamo miwili, imma kwa al-fath, kusoma kwa al-fath, au kwa imala. Kwa hiyo zada ya sehemu ya kwanza ni muttafaq, yani wapokezi wamekubaliana kwamba Ibn Dhakwan anasoma kwa imara katika hii sehemu. Tamam. Lakini zada ambayo itakuwa ni tofauti na hii sehemu, basi wanachuoni wametofautiana kutoka kwake. Wapo waliopokea kwa imara na wapo ambao wamepokea pasina ya imara kwa al-fath. Kwa hiyo atakuwa ana mitazamo miwili. Mafhum. Wastuthniya li Hamzata lafdhu zaghat haythu waqa'at, na kumevuliwa kutoka kwa Imamu Hamza rahimahullah neno zaghat popote litakapotukia, yani matamshi katika yale matamshi ambayo Imamu Hamza rahimahullah anayasoma kwa imara, zagha popote itakapokuja atasoma kwa imara, isipokuwa tamshi hili likiwa ni zaghat, yani likiwa limeungana na taa at-ta'nith, hakadha zaghat, popote utakapoliona Imamu Hamza rahimahullah analisoma kwa al-fath. Mafhum. Wa yushtaratu fi imalati hadhihi al-af'al, na kumewekwa sharti katika kufanya imala katika vitendo hivi,
an takuna thulathiyan wa madiyan, lazima viwe katika utatu. Tamam, lakini pia lazima viwe ni fi'il al-madi, yani kitendo ambacho kimepita na sio kitendo kilichopo. Maana yake kama hivi vitendo vitazidi zaidi ya herufi tatu, yani mfano azagha, kitendo kikienda kikawa azagha, tamam, na mfano wake, basi Imamu Hamza rahimahullah hatosoma kwa imara. Na kitendo kikitoka katika madhi kikaingia katika mudari wa hakadha, pia Imamu Hamza rahimahullah hatosoma kwa imara, wala Ibnu Dhakwani pia hatosoma kwa imara. Yani mathalan shaa yashau, ikiwa yashau tayari kitendo kimetoka katika madhi kimeingia katika mudari, Imamu Hamza na Ibnu Dhakwan hawatakuwa na imara katika sehemu hizo. Wa hadha maana qauli, na hii ndio maana ya An-Nadhim rahimahullah aliposema wa kaifa thulathi. Tamam, na vyovyote vile kitendo ambacho kitakuja kikiwa na herufi tatu, maana yake kikiwa na herufi zaidi ya tatu, yani kikisarifika kutoka katika utatu, basi hawatosoma kwa imara. Wa qauli, lakini pia hii ni maana ya kauli ya An-Nadhim rahimahullah aliposema bimadhiyin, kwa shart vitendo hivi viwe ni al-fi'il al-madhi, vitendo ambavyo vimepita. Mafhumu? Wa kaifa thulathi ghayra zaghat, anasema An-Nadhim rahimahullah, na vyovyote vile kikija kitendo katika utatu, yani kikiwa na herufi tatu isipokuwa neno zaghat. Tamam, bimadhiyin, lakini kitendo hicho kikawa katika fi'il al-madhi, yani kitendo ambacho kimepita. Amil, soma kwa imala katika vitendo ambavyo vimetajwa hapo mbele. Akaanza kuviorodhesha akasema khaba, soma kwa imala katika kitendo khaba. Khafu, tamam, yani khafa, khafu bado ni madhi. Khafat, yani wahakadha, bado ni madhi. Taba, tamam, kitendo taba. Daqat, wa haqa, na kitendo haqa. Wazaghu, na zaghu ay zagha. Jaa, na kitendo jaa. Shaa, na kitendo shaa. Wazada, na kitendo zada. Soma kwa imala kwa nani? Akasema fuz, ramzi ya fa ni ramzi ya Imamu Hamza. Kisha akasema An-Nadhim rahimahullah wajaa Ibnu Dhakwan, na katika kitendo cha jaa Ibnu Dhakwan. Wa fi shaa, na katika kitendo cha shaa mayala, amesoma kwa imala. Ina maana Ibnu Dhakwan ameafikiana na Hamza katika kitendo cha jaa na shaa. Kisha akasema An-Nadhim rahimahullah fazadahumul ula, lakini pia Ibnu Dhakwan amesoma kwa imala katika kitendo cha zada, lakini ya kwanza, na ametamka lafdhi kama ilivyokuja katika Qur'an, fazadahumullahu. Tamam, fazadahumul ula. Wa fil ghairi khulfuhu, na katika sehemu nyingine neno zada khulfuhu, Ibnu Dhakwan ana al-khulf, yani ana mitazamo miwili, imma asome kwa imala katika zada iliyokuja sehemu zingine tofauti na zada ya kwanza, au asome kwa al-fath. Tamam, hizi ndizo abiyati ambazo tumezisherehesha kuanzia katika sehemu hii mpaka kufikia katika sehemu hii. Kisha akamalizia An-Nadhim rahimahullah akasema wa qul suhbatun barwana washab muaddada, ay thumma amara biimalati alifi barwana. Kisha An-Nadhim rahimahullah akaamrisha kusoma kwa imala alif ambayo inapatikana katika neno barwana, katika neno rana ambalo linapatikana katika surat Al-Mutaffifin aya ya 14 kwa Imamu Shu'ba na Hamza na Al-Kisai. Na taban Imamu Shu'ba, Hamza na Al-Kisai wanasoma pasina ya as-sakt, yani zile saktati ambazo ananyamaza nazo Imam Hafs, tutaliona insha Allah katika farsha al-huruf. Kwa hiyo watasoma kwa imara katika neno rana katika sehemu hii barina. Mafhumu
na tumesema imala ikiingia basi uzito unaondoka katika herufi. Tamam. Wa qawluhu washab muaddala na aliposema an-Nadhim rahimahullah washab muaddala, maanahu, maana yake ishab rajulan muqawwama al-khuluqi, suhubiana na mtu ambaye tabia zake zimenyoka. Tamam. Yurshiduka ila al-haqqi, atakuongoza kuitambua haki na kuifata haki. Wa yahdika as-sirata as-sawi, na pia atakuongoza, yani atakuwa ndio sababu ya kuongoka katika njia ambayo imenyooka, njia ya sawa sawa. Mafhumu. Wa qul suhbatun barwana, nasema suhba ay Shu'ba, Hamza na al-Kisai wamesoma kwa imara katika barwana. Washab muaddala, na suhubiana na mtu ambaye tabia zake zimenyoka na tabia zake ni nzuri. Kisha akasema an-Nadhim rahimahullah, wa fi alifatin qabla ra tarafin atat bikasrin amil tud'a hamidan wa tuqbala. Al-ma'na amara an-Nadhim biimalati al-alif al-mutawassitah alwaqi'ati qabla ra'in mutatarrifatin maksuratin lid-Duri 'an al-Kisai. An-Nadhim rahimahullah ameamrisha katika beti hii kusoma kwa imala alif ambayo ipo katikati lakini imetukia kabla ya ra ambayo ipo mwisho na ina kasra. Tamam. Yani alif iwe katikati ya neno, lakini alif hii itukie kabla ya ra, na ra hii iwe mwisho wa neno, lakini pia ra hii iwe ina kasra. Ameamrisha kusoma kwa imala kwa nani? Lid-Duri 'an al-Kisai, kwa Imamu ad-Duri rahimahullah kutoka kwa al-Kisai, wali Abi Amr, lakini pia na kwa Imam Abi Amr. Kwa hiyo Imamu Abu Amr rahimahullah na Duri al-Kisai wamesoma kwa imala katika alif ambayo itakuwa katikati ya neno, lakini imekuja kabla, yani imekuja kabla ya ra, na ra hiyo ikawa ina kasra na ipo mwisho wa neno. Tamam. Wa taqyidu ar-ra'i bi kauniha mutatarrifa li ikhraj ar-ra'i al-mutawassita, na qaid, yani kizuizi ambacho an-Nadhim rahimahullah amekiweka katika ra, ya kwamba ra inatakiwa iwe mwisho wa neno. Maana yake ameitoa ra ambayo itakuwa katikati ya neno. Fala tumalu al-alifu qablaha, alif ambayo itakayotukia kabla yake haitofanywa imara. Mfano, wana mariq, ra ipo katikati ya neno, ina kasra sawa, lakini ra ipo katikati ya neno, kwa hiyo alif ya hapa haitofanyiwa imara. Alhawariyuna, ra ipo katikati ya neno, tamam, pamoja kwamba ina kasra, alif ya hapa haitofanyiwa imara. Ndio maana akasema ra tarafin, ra ambayo ipo mwisho wa neno. Wakadhalika kalimat tumar, lakini pia neno tumari, fala tumari fihim. Tamam, neno tumari kwa sababu gani? Lianna al-asla tumari, kwa sababu asili ya neno hili ni tumari, mwisho wake kuna ya, kwa hiyo inahesabika ra hapa ipo katikati ya neno na sio mwisho wa neno. Wa mithlu dhalika, na mfano wa hilo neno aljawari, kwa sababu al-asl asili yake ni aljawari, lina ya mwishoni, na ya hiyo imeondoshwa. Kwa hiyo hakutokuwa na imala katika alifati ambazo zipo katika maneno ya mfano huu. Wa mimma yajibu ma'rifatuhu, na katika jambo ambalo ni wajib kulitambua, anna al-alifa la tumalu illa idha ittasalat birra, ya kwamba alif haifanyiwi imara isipokuwa ikiunganika na herufi ya arra. Walam yafsil bainahuma fasilun, na ikawa hakuna kitenganishi ambacho kimetenganisha baina ya alif na baina ya arra. Fa idha fasala bainahuma fasilun, kama utatukia kitenganishi ambacho kitatenganisha baina ya alif na baina ya arra, imtanaat imalatu al-alif, kutakataa
kufanyiwa imala alif, yani alif itakataa kufanyiwa imala. Mfano wala ta'ir, tamam. Ra ipo mwisho wa neno, sawa, ina kasra, tamam, lakini baina ya alif na baina ya ra kuna herufi ambayo imetenganisha, kwa hiyo alifu hii haitofanyiwa imala. Mafhumu? Wakadhalika kalimat mudhar, lakini pia neno mudhar. Kwa sababu gani? Kwa sababu asili yake, tamam, asili yake lina ra mbili, yani herufi ambayo ni mushaddada ina herufi mbili. Kwa hiyo kasra hapa inahesabika ipo mwisho, lakini nyuma yake sio moja kwa moja imekuja alif, la, nyuma yake kuna ra nyingine ambayo ina sakna. Kwa hiyo tutasema ra hii, tamam, ra hii na alif havijaungana, vimetenganishwa na ra nyingine ambayo ina sakna. Fasakanat ar-ra'ul ula, ra ya kwanza ikawa ina sakna, wa udghimat fi thaniya, na ikafanywa idgham katika ra ya pili. Hakutokuwa na imala katika mfano wa neno kama hili. Wa mithluhu bidarrihim, na mfano wake bidarrihim, na maneno ambayo yatakuwa katika mfano huu. Tamam. Thumma dhakara amthilatan lima yumal, kisha an-Nadhim rahimahullah akataja mifano katika zile sehemu ambazo zinatakiwa kufanyiwa imala. Akasema kaabsarihim waddari thumma alhimari maa himarika walkuffar, ay absarihim, tamam, alif mwisho kuna ra, tamam, hii ni dhamir imeingia, kwa hiyo inahesabika ra ipo mwisho wa neno. Anasoma absarihim, addari, addir, alhimari, alhimir, himarika, himarik, alkuffari, alkuffir, wa hakadha. Kisha akasema waqtas litandhura, na kisia ili uwe ni mshindi, yani ili uweze kupata ushindi. Wa tanwi'ul amthilati, na kuleta mifano ya aina tofauti tofauti. Yani An-Nadhim rahimahullah alipoleta mifano ya aina tofauti tofauti sehemu hii, lidalalati ala imalati al-alif qabla ar-ra'i al-mutatarrifati al-maksura, ni uashirio wa kufanya imala katika alif ambayo ipo kabla ya ra ambayo ipo mwisho wa neno, na ra hiyo ikawa ina kasra. Sawaun, sawasawa, ittasala bilkalimati allati fiha ar-ra'u dhamirul ghaiba, kuwe kumeungana na lile neno ambalo lina arra, kuwe kumeungana dhamiri ya alghaiba, yani dhamir ya wale ambao hawapo. Mfano absarihim, absari kisha imekuja him. Kwa hiyo haijalishi, sawasawa neno hili liwe limeungana na dhamir ya wale ambao hawapo, bado alif itabaki ina imara. Am dhamir alkhitab, au neno liwe limeungana na dhamir alkhitab, tamam. Mfano ila himarik imeungana na kaf, tamam, imala itabaki pale pale. Am tajarradat min adh-dhamirain, au neno lisiwe na dhamiri yoyote, lisiwe lina dhamir alghaiba na pia lisiwe na dhamir alkhitab. Mfano waqina adhaban nar, neno an-nar halina dhamir yoyote mbele, kwa hiyo imala itabaki pale pale. Ndio maana An-Nadhim rahimahullah akaleta mifano tofauti tofauti ili mtu asije akazani ya kwamba dhamiri zitakapoingia katika neno ambalo asili yake ilikuwa linaishia na ra, na ra ile ilikuwa ina kasara, ya kwamba alif haitokuwa na imara. La, hizo dhamiri ambazo zitakuja katika maneno hazitoondosha imara ambayo inapatikana katika alif. Tamam. Kisha akasema An-Nadhim rahimahullah, wa ma'a kafirina alkafirina biyaihi. Almaana, dhakara An-Nadhim rahimahullah ametaja anna Duriya an al-Kisai, ya kwamba Duri kutoka kwa al-Kisai, wa Aba Amr na Abu Amri pia, yumilani lafdha kafirin na al-kafirin, wanasoma kwa imala katika tamshi la kafirin na tamshi la al-kafirin. Tamam. Katika hukumu iliyotangulia, turudi hapa nyuma, tamam,
hukumu iliyotangulia tumeona ya kwamba wanaosoma kwa imara katika hizi sehemu tudaa hamidan ni Duri al-Kisai pamoja na Abu Amr. Kwa hiyo katika hizi abeati ambazo zimeungana hapa ni abeati ambazo zinaungana na hukumu iliyotangulia. Wama, na pamoja na hayo pia Duri al-Kisai na Abu Amri pia wamesoma kwa imara katika neno kafirin na al-kafirin. Tamamu sawaun kana munakkaran, sawasawa neno hilo liwe ni nakira, yani liwe halina alif na lam, am muarrafan, au neno hilo liwe ni maarifa, yani liwe na alif na lam, yani sawasawa liwe kafirin au sawasawa liwe alkafirin. Bisharti an yakuna bilya, lakini kwa sharti neno hilo liwe ni kwa ya, yani liwe lina ya, yani lisiwe kafirun wala alkafirun, la, liwe kafirin na alkafirin. Likija kwa wau alkafirun na kafirun, Imamu Abu Amr na Duri al-Kisai hawatosoma kwa imala. Wa hadha alhukmu ma'tufun lima qabla, na hii hukum imeunganishwa na hukumu ambayo imetangulia kama tuliposema hivi punde. Tamam. Kisha akasema an-Nadhim rahimahullah, wa hadi rawa murwin bi khulfin sadin hala badari, ay thumma akhbara, kisha akakhabarisha an-Nadhim rahimahullah anna al-Kisaiya, ya kwamba al-Kisai ambaye ameashiriwa kwa ramzi ya arra katika rawa, wa Shu'ba na Shu'ba ambaye ameashiriwa kwa ramzi ya as-sad, tamam, katika neno sadin, wa Aba Amr na Abu Amr ambaye ameashiriwa kwa ramzi ya hala, ya ha katika neno hala, tamam, wa Qalun na Qalun ambaye ameashiriwa kwa ramzi ya alba katika neno badari, wa Ibn Dhakwan bi khulfin anhu, na Ibn Dhakwan kwa al-khulf ambaye ameashiriwa kwa ramzi ya murwin, kisha an-Nadhim akasema bi khulfin, yani Ibn Dhakwan bi khulfin an, na Ibn Dhakwan, lakini Ibn Dhakwan bi khulfin anhu, bimaana ana mitazamo miwili, imma imara au al-fath. Tamam. Amalu alifa kalimati harin, wamesoma kwa imara wote hawa tuliowataja, wamesoma kwa imara alif inayopatikana katika neno harin katika surat At-Tauba aya ya 109. Walam yumil Qalun imalatan kubra, na Imam Qalun hajasoma imala ambayo ni kubwa fil Qur'an, katika Qur'an, illa fi hadhihi alkalima, isipokuwa katika neno hili tu. Kwa Imam Qalun rahimahullah katika Qur'ani nzima hana imala isipokuwa katika neno har. Tamam. Wa harin rawa murwin bi khulfin sadin hala badari. Tamam. Kisha akasema an-Nadhim rahimahullah, wa jabbarina wal jari tammamu. Tamam. Ay thumma dhakara anna ad-Duriyya 'an al-Kisai, kisha akataja an-Nadhim rahimahullah ya kwamba ad-Duri 'an al-Kisai aliashiriwa na ramzi ya atta katika neno tammamu, yamfaridu bi imalati alifi jabbarin, anajitenga kwa kusoma kwa imala kubwa katika alif inayopatikana katika neno jabbarin, wa huwa fi surati al-Maida, na neno hili linapatikana katika surat al-Maida aya 22, wa Shu'ara na surat ash-Shu'ara aya 130. Wa biimalati alif aljar, lakini pia amejitenga kwa kusoma kwa imala katika alif ambayo inapatikana katika neno aljar katika sehemu mbili katika surat An-Nisa aya ya 36. Yani neno hili limetajwa mara mbili katika aya moja katika surat An-Nisa. Duri al-Kisai amepokea kwa imala munfaridan, akiwa amejitenga imala kubwa katika neno jabbarin na neno aljar. Tamam. Wa jabbarina wal jari tamamu, na neno jabbarina na neno aljar amesoma kwa imala Duri al-Kisai. Kisha akasema an-Nadhim rahimahullah, wa warshun jami'a al-babi kana muqallida wa hadhani anhu bi ikhtilafin, ay thumma akhbara anna warshan, kisha an-Nadhim rahimahullah akakhabarisha ya kwamba Warsh qallala al-alifati fi hadha al-bab,
amesoma kwa taklil katika alifati ambazo zinapatikana katika mlango huu, min qawli, kuanzia aliposema an-Nadhim rahimahullah, wa fi alifatin qabla ra tarafin atat bikasrin amil tud'a hamida wa tuqbala. Kuanzia hapa alfadh zote ambazo zimetajwa kuanzia hapa ila huna, mpaka hapa tulipofikia, tamam. Wajabbarina waljari, kuanzia wa fi alifatin mpaka hapa wajabbarina waljari, Imam Warsh rahimahullah alfadh zote amezisoma kwa taklid. Kwa hiyo tukisema tupitie zile alfadh ambazo zimetangulia, sehemu ya kwanza ilikuwa ni alifati ambazo zipo kabla ya ra tarafin, tamam. Mfano himarika, alhimari, absarihim, tamam. Kisha neno kafirin na neno alkafirin, tamam. Kisha neno ha, tamam. Kisha neno jabbarin na neno aljar. Kwa hiyo sehemu zote hizi Imam Warsh rahimahullah anazisoma kwa taklid, tamam. Illa annahu ikhtulifa anhu fi lafdhi jabbarin fi mawdi'ihi wa lafdhi aljar fi mawdi'ihi, isipokuwa wapokezi wametofautiana kutoka kwa Imam Warsh rahimahullah katika neno jabbarin katika sehemu zake zote mbili na neno aljar katika sehemu zake zote mbili. Faruya anhu fi kulli min al-lafdhaini al-fath wa taqlil, ukawa kumepokelewa kutoka kwake katika matamshi yote hayo mawili mtazamo wa al-fath, kusoma kwa al-fath na at-taqlil, tamam. Kwa hiyo katika neno jabbarin ana taqlil au al-fath, jabbarin au jabbarin, tamam. Aljar au aljar, hakadha kwa al-fath au kwa at-taqlil. Na hii ndio maana ya an-Nadhim rahimahullah aliposema wa warshun jami' al-babi kana muqallila, na Imam Warsh rahimahullah katika mlango wote, yani maneno yote ambayo tumeyaona kuanzia wa fi alifatin alikuwa akisoma kwa taqlil. Wa hadhani anhu bi ikhtilafin, na maneno haya mawili kutoka kwa Imam Warsh rahimahullah yamepokelewa kwake kwa ikhtilafin, ay al-khulf, imma at-taqlil wa imma al-fath. Na maneno hayo mawili tumetoka kuyaona, jabbarina wal jari, tamam. Kisha akahitimisha an-Nadhim rahimahullah akasema wa ma'ahu fil ma'dhira, herufi ya aini hapa inatakiwa kuwa ina sakna, tamam. Wa ma'ahu fil bawari wa fil qahhari hamzatu qallala, tamam. Ay thumma akhbara anna Hamza, kisha akakhabarisha an-Nadhim rahimahullah ya kwamba Imamu Hamza ishtaraka ma'a Warshin fi taqlili al-alifi fi lafdhi al-bawar, ameshirikiana na Imam Warsh rahimahullah katika kusoma kwa taqlil ya alif katika tamshi la al-bawar katika surat Ibrahim aya ya 28, lakini pia katika tamshi la al-qahhar haithu waqa'a, popote litakapotukia. Wa ma'ahu, na pamoja na Imamu Warsh, tamam. Wa ma'ahu inarudi kwa Imamu Warsh, na pamoja na Imamu Warsh fil bawari, katika neno al-bawari linapatikana katika surat Ibrahim. Wa fil qahhari, na katika neno al-qahhar popote litakapokuja hamzatu qallala, Imamu Hamza amesoma pia kwa taqlil pamoja na Imam Warsh rahimahullah. Kwa hiyo atasoma al-qahhar, al-bawar, tamam, kwa taqlil kama anavyosoma Imam Warsh rahimahullah. Mafhum? Kufikia hapa tunakuwa tumehitimisha beti zetu za leo. Insha Allah tumalizie kwa kuangalia baadhi ya tahrirat kwa Imam Warsh rahimahullah. Tahriratun liwarshin, tahrirat kwa Imam Warsh rahimahullah. Tuna neno aljar katika surat An-Nisa, tamam. Qala ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin
waljari dhilqurba waljari ljunubi wassahibi biljambi wabni sabili wama malakat aymanukum. Ijtamaa fi hadhihi alaya, kumekusanyika katika aya hii yafuatayo. Kwanza tuna shay'an, na shay'an tuna allin almahmuz. Imamu Warsh ana haraka 4 au haraka 6. Tamam. Tuna neno alqurba na alyatama, kwa Imamu Warsh ana alfath au ataqlil, mitazamo miwili. Tamam, imma asome kwa fath au asome kwa ataqlil. Kisha tuna neno aljari, na tumesema aljari pia Imamu Warsh ana alfath au ataqlil. Tamam. Kisha tuna neno alqurba, na neno alqurba pia lina alfath au ataqlil. Kisha tuna aljari tena. Tamam, tuna aljari ya pili, na aljari tumesema ina alfath au ataqlil. Katika sehemu hii kuna mitazamo 6 ambayo inafaa. Mtazamo wa kwanza na wa pili, tuna tawassut katika shay'a, alfathu katika alqurba na alyatama, alfath au taqlil katika aljari, alfath katika alqurba, alfath au ataqlil katika aljari. Tamam. Kwa hiyo hapa tutakuwa tuna tawassut, fath, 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 fath. Tutasoma hivyo. Kisha tawassut, fath, taqlil, fath, taqlil. Tamam. Chukue mfano. Mtazamo wa kwanza. Qala ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Tamam, tawassut kisha alfath wote. Mtazamo wa pili tuna tawassut lakini pia alfath. Tamam, hapa katika alqurba na alyatama, taqlil katika aljar, alfath katika alqurba na taqlil katika aljar. Tamam. Kwa hiyo tutasoma wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bidhil qurba wal yatama والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم. Tamam. Mtazamo wa tatu tuna tawassut kisha taqlil katika qurba na alyatama, taqlil katika aljar, taqlil katika alqurba na taqlil katika aljar. Na inshallah mitazamo hii mtaipitia. Mtazamo wa 4 na wa 5 tuna ishba' pamoja na alfath katika alqurba na alyatama, alfath au taqlil katika aljar, alfath katika alqurba, alfath au taqlil katika aljar. Mtazamo wa 6 tuna ishba' katika shay'a, taqlil katika alqurba na alyatama lakini pia alfath katika aljar, taqlil katika alqurba na alfath katika aljar. Tamam, hii ndio mitazamo ya Imam Warsh rahimahullah katika sehemu hii. Tuna neno jabbarin katika surat Al-Maida aya ya 22. Qala ta'ala qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Tuna mitazamo 4 inayofaa. Mtazamo wa kwanza hadi wa pili, alfathu katika neno Musa itakubali fath katika jabbarin au taqlil. Taqlil katika neno Musa itakubali alfath au taqlil katika jabbarin. Tamam. Mtazamo wa kwanza, qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin, fath fath, au ya Musa inna
inna fiha qauman jabbarin. Fath taqlil au taqlil fath. Tamam. Ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Tamam. Taqlil kwa al-fath. Au ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Taqlil kwa taqlil. Tamam. Hii ndio mitazamo ya Imamu Warsha rahimahullah katika sehemu hii. Kufikia hapa tunakuwa tumehitimisha darsa yetu ya leo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tunaojifunza yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, fa huwa waliyu dhalika wa huwa alqadir alayh. Na kama kuna sehemu kutakuwa kuna khata au zalal au nisyan, hayo ni mapungufu yetu, wal kamalu lillahi ta'ala. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.